That is how maskani ya manene pi. It's not fair. Kurama, abajumbe wacha olire. As much as nta kurame, numba dena awezi pika Nyamira. Muskoyo na avera ali Nyamira. Tika tutu wala maskani ntuna hawa gusii. Asama wasa agotoka tuwa kora kituwa correct. Eh? Laki, you know, sometimes ito kora rikana wewe sana. Tuwa abaskewa achira hawa aluri kitui. Aba antoba aluri kakamega. Na tuwa nyakoruta na mangana teyo. Tunega sakwege sini ni pi. Togo ente koba amo asingi njeo kolegas. Togo tuwala na mwamu yuburai. Eh? Ekina kina tete wa the speaker, my brother. Tika toa ntutige pi. Ile mambo ya ukuja kwa matanga wakati watu wako na uzuni. Tuwa mawansa kupeka siyase nyinge. Yani tuwa spiote na wana siyasa toni. Pata tuchukui wakati kama huo. Kwa nata tego dismissi na. Omosikara ama tama isu ja kwa huna asenale nge. Na waya nge kongorua. No mbogaba na nere ntumo sigete. And we respect him so much. Na hile toko mosavira maya. Kwa sema ntai baba ntuwa mintu. Naba MCA babonsi bibara. Eh? Arama nwari so boga ya. He comes from here. Joel, let's be tolerant. Ganoro zio mkutano. Omuramo orora kine katua ikira sama tanga. Tika tosike. Ite kama vya mandoa mintu. Asante. That's what we need to do. Nende ine constitution. E constitution sora tuwa ni tuwa kubwa toda. Moko ya ndama ende vya. Asante. Eh? Abantu bamindo yani siyasa nera abantu banye ko rutera namangana tayo abana aba muisonde ba tega iga bunge ya mwinali no twa nyaroisia iga twa ndu twa chimbo chingi ya twa twa ra chinsoni de wana na was government bono pastor kwa roi bishop injitinte betingo runaenga iga ninka kanye karoba jabansangi alia Raiba tena kaenda mguli baga enda. Mama tena na ruwa ni kusana. Mama zipo hivyo. Mpaka kama tena tena musinga na musingo ta akora atiga. Ngata hivyo nchi Charles geni no ta akora atiga tora ruwa ni segiye. Mpaka muga cha kumbeka ime. Mwenye leti ngakiri. Dene ji segiye kabri tu tena tu wanza. Noena asababu ya chikani samua bakani. Tika tutu wale chimbwa. Tika tora le kanevu ya. Ntuo kora lekana na abantu batamwe divi ndaba akora. Ebi ndeba yango kora ganya mira bili izo ni vitu za upuzi. Eh? Onya mario ga asira mario ga asirira. Muigu etinya mokwa kwere isi voice yae. Aba na aba kwanye nyigu etu mboga ndaba pekira. Babisiro kwa mako wune mbuno limba limba etu chube ya saamba etu kosema limba etu. Igo togo cha kuira na gochimagega une county asenge jwa siyasa toba terembe. E siyasa yobo liri etaisa ini kende kiyonsi ala ndo wami ndo kwenye kwenye libu ya properly ndo maisikwere na ujiga alima kika astu alenge miyake elie ndo karama ndo wani ndo kwa ndo ujimutu we need to have peace in the county omore mbeto kwenye ndo kutuwara ya tu kwa negoro ya magendu reka tuwa chile kaya ika sobo John sobo Tom sobo Peterson tika tole tama sabo Si ati ni wakati na wana wapayi mnyako kuru Nyamira na wate kubo gira hao. Sama itafanya wali bahari ukura mama. Mboka ndabasa baba ndabasa ili sobe ili ndabandu poro. Iba baba wajwa kukole matanga bandi. Okera no baba wajwa kukole tikuwe ndibi ndibi bitaisa ini. Kini mocho ekaraba ajira mwa bakani. Ya tutu wale ekieni. Ekieni kia koro rakana na wanto vecho gete. Sa hizi siya wakati wa siyasa. Kona bana wangu para wakili siyasa bana wana mwaru chobelegu. Na mwisa kwa waliye enda vali. Mbaisa ina kabisa? Lakini diato wa savere lindipatu wa rubo ngaini. Asante. Ya mwono mwashimu utara karasa.